Familia ya mke wa rais wa kwanza wa taifa hayati Jomo Kenyatta inamuomba waziri wa ardhi na serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia kati kuwarejeshea mali yao, ikidai kwamba wawekezaji binafsi wamenyakua viwanja 49 kati ya 60 mtaani Isli Nairobi. Hata hivyo, wanaodaiwa kuwa wanyakuzi hawakutaka kuonekana kwenye kamera, ila wanadaiwa kuwataka walalamishi waende mahakamani kutafuta haki, wakidai kwamba pia hao wana hati miliki kisheria ambazo zinawaruhusu miliki viwanja hivyo. Wanafamilia hao wanadai matatizo yamewakumba katika kipindi cha miaka miwili sasa. Mmoja wa jamaa anadai kuwa mpwa wa hayati Jomo Kenyatta alijitambulisha kama Kamau Njoroge Mwigai, akidai wanyakuzi wamevamia baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka madarakani mwaka 2022. Kama hii sasa siko ghorofa 5, ghorofa 8. Ulikuja hapa akienda akianza kujenga. Tukamwambia aache kujenga hii plot, makaratasi ndio hii. Akatuambia hakuna, endeni kotini. Tulipoenda huko kurudi huko tukakuta fairo imeibiwa. Wameanza kujenga zingine, hata tractor mmeziona huko jana saizi na mwogo wa material. Wanasema mzee amewauzia. Nauliza anatoka kwa kabila na kuja kuuza.